Rais William Ruto hii leo amemtaka kinara wa mrengo wa Azimio Raila Odinga kuwaomba msamaha wa Kenya baada ya majaga ya maandamano ya mrengo wa Azimio. Rais William Ruto anadai kuwa maandamano ya mrengo wa Azimio yalileta vifo na uharibifu wa mali nchini. Rais William Ruto amewakemea vikali viongozi wa mrengo wa Azimio akidai kuwa hawana uaminifu kama wa kuwaomboleza wale walioaga dunia wakati wa maandamano hayo. Hivi sasa viongozi wa mrengo wa Azimio wametaka kufanya mazungumzo na Rais William Ruto licha ya baadhi ya waandamanaji wa mrengo huo kuaga dunia wakati wa maandamano yao. Rais William Ruto vilevile ameapa kuwa maafisa wa polisi hawataogopeshwa kama na vinara wa upinzani nchini wanapotekeleza wajibu wao wa kulinda mali ya umma.